Hi guys, mude dia da kumunia kaokisho na kanini na kaudo kanini mune watarikana ne dia sama kukuyoka mbukadu mwakuma kiki mahota weka tuwaokisho ni mudu ura graduate mudu hiwe na kaudo kegi baadhi de tumaudu tuigyugu hili eno tuli yo dekora wea ukoboli diyo aduma kobra kashidi kwa otoguro na hale kasi hidi ineka unikoto ugeki ya maitho huku ni adwa igi kwenye adwa mwakite ni udwa huki katebo tigo yaani kulilax todu ni Saturday na Saturday ni ukuragwa na adwa mdebo shi liada kumu unio kauduka nini na hamali tuwa makwa ajita wakaraja wa mungai memerika hili ya chesheni ya jungwa diaspora television hili ya igu kumana wa Alabama twarana na ni kahora tadugwa au kahora na ni tugetia gira ringi ni bone ndo copyright so nikyo ndo era hala gira hiwa nini na wiboro wake nyiha nyiha ni ngu kuwera kaundu kanini ya na mahinda mwega na gena wero ri mwega ko video no ne yaku ya bre ku twirorera na uthi na bre na gutwe subscribe ngeda tuike video de kwa kwa bre kuonekanirwo neo na ugakimenya uri hikuragithi na uri twagika na wiro ya limuega la ali ana dejo to haja sana fi sahal eh Saint Patrick do you think that oh, my cousin la cousin no, your cousin that's where I'm headed for now because of God does you need this fire to come down to is he here in thank you It's beautiful. Hi. We should have a Jeff. Good friend of ours. This is my sister Julia. Dorera mwaki uyu kumekya nwati mega. Mwishi dhisi ya uko wabolidhiyo li uko weka ewe uko mountain adon maiko wabola ya we naka wuduleka
arata kuma zoka mwagitete mwagikoro mukiriku mwagishia mukiri hamwe wakiga na karuga kau ga gukenera hi akigraduate baadhi de tumaundu tu tuode kafidio ka haide ngani de duda tondu we hore han ugo kala ki kwatara na nikenda kuonya ana shiro na hakienda chona nimeskani auto madia hi kuligana kala nona ni kanini no guiko bori ri nini ri hi ura wina nene no gu ri hi ri nene ena kale ki gago ki da bi gago dina botin na tuma auto to to gu motriko ne to igi ugu igone to igi ai karanya naidu dukwaranya I'm loving you. I haven't tried it. I want to try it so bad. Good. Let me ask that lady. I'm going to go. I'm going to go. It's okay. It's okay. Yeah, I'm going to go for a walk. And I'll be at the hangout to our location to our. The area did the dark and no more. The inaccurate or the location to Yakwa. Ya kiri ya dedu na geti ugo nyebo itanabili ya kwa abiyo dugudungu na naolega tuto gito uji nabili hii wawo kuhula karaga kia ume katuwa ikoe Thank you.